Ni ziara maalum ya kamati ya kudumu ya ulinzi na usalama ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliongozwa na naibu waziri wa mambo ya ndani Mheshimiwa Jumanne Abdalla Sagin. Mheshimiwa Sagin ameambatana na wajumbe wa kamati hiyo, wamewasili nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati na kupokelewa na mwambata jeshi wa Tanzania katika Umoja wa Mataifa nchini Marekani, Brigadier General George Mwitaitangare, na wawakilishi kutoka jeshi la ulinzi wa wananchi wa Tanzania, maafisa na askari mbalimbali wanaohudumu katika ujumbe wa Umoja wa Mataifa MINUSCA. Naibu Waziri Jumanne Sagin amepata wasaa wa kufanya mazungumzo na kamanda mkuu wa vikosi vya ulinzi na wa amani hapa Jamhuri ya Afrika ya Kati, Lieutenant General Sidik Daniel Traore, katika makao makuu ya MINUSCA yaliyopo katika mji mkuu wa nchi hii, Bangui. Mazungumzo hayo yanalenga kujua utendaji kazi wa vikundi vya walinda amani kutoka Tanzania, mafanikio, changamoto zinazokabili vikundi, pamoja na mahitajio ya kuwezesha ufanisi na weledi zaidi katika utekelezaji wa majukumu yao. Aidha, naibu waziri Jumanne Sagin alifanya mazungumzo na walinda amani wa Tanbat 5 waliopo katika wilaya ya Beri Berati, mkoa wa Mambere Kadei, kwa njia ya mtandao na kupokea taarifa ya utendaji kazi wa kikosi hicho kinachoongozwa na Luteni Kanali Adam Hamis Kiza. Naibu waziri na ujumbe wake wamepongeza kazi zinazofanywa na walinda amani na kuhimiza kuzingatia na kufuata miiko na maadili ya jeshi la wananchi wa Tanzania na kuzingatia tamaduni za nchi husika na washirika wa Umoja wa Mataifa. Naitwa Jumanne Sagini, naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi, ambaye hapa nimemwakilisha waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa, Mheshimiwa Dr. Stergomena Tax, ambaye kwa sababu mbalimbali na majukumu mengine alishindwa kuhudhuria. Kama ulivyosema mwanahabari, ni kweli kwamba ni mara yangu ya kwanza kutokea katika nchi hizi, nchi ya Afrika ya Kati, Jamhuri ya Afrika ya Kati, ambayo ina changamoto ya amani, jambo ambalo limesababisha majeshi mbalimbali kutoka nchi za Kiafrika na kwingineko ya kusaidia kurejesha hali ya amani. Mimi nafarijika kwanza kwamba tunao vijana wa Tanzania zaidi ya 470 ambao 450 ambao ni sehemu ya jeshi la Umoja wa Mataifa wanaolinda amani eneo hili. Na kisha wakasisitiza kwa walinda amani juu ya kudumisha nidhamu ya kijeshi, kama walivyopokea pongezi kuhusu weledi wa nidhamu njema inayoonyeshwa na walinda amani wa Tanzania wao wapo katika majukumu ya ulinzi wa amani. Kutetea haki za binadamu za watu husika ya hali ya juu, ambayo sasa nyinyi mmeitoa kule mmeileta huku kuwaonyesha majeshi mengine na raia wa huku kwamba sisi kama Tanzania ni watu ambao wenye nidhamu ya hali ya juu na wenye weledi. Tunawaomba na tunawasii muendelee hivyo hivyo. Wanajeshi wa Tanzania wamekuwa wakishiriki katika majukumu ya ulinzi wa amani, ambapo ufanisi wa majukumu yao yanawezeshwa na jeshi pamoja na serikali kwa ujumla. Kutokana na hali hii, JWTZ wameweza kushiriki katika operations za ulinzi wa amani katika nchi mbalimbali ikiwemo Congo DRC, Lebanon, Msumbiji na hapa Jamhuri ya Afrika ya Kati. Kutoka hapa makao makuu ya MINUSCA mjini Bangui, makao makuu ya Jamhuri ya Afrika ya Kati, ni Meja Asia Hussein, afisa habari Tanbat 5.